more videos of Abu Shuraim. Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos. Yule ambaye tunamuita sasa is the man of the moment. A man that we have known him for his resilience, for his charismatic aura. Huyu jamaa kama watu wazungumza kuhusu mambo ya kuwa na resilient na subra, basi ana subra kubwa, manake ana deal na watu kama sisi wale youth, vichwa vigumu, vichwa maji, subhanallah. Manake you have to tell us like 2-3 times eh? Na mifano pia ututole, lakini this guy has come to his, ani amekuja mpaka level yetu ili kukaa na sisi. Haezi, yeye mwenyewe anakuambia msiniite mimi Sheikh. Just call me brother Yusuf. Vile watu wapenda siku hizi, brother Yusuf, I'm your brother. And if this is the kind of personality that this guy has, I cannot go on and or anything, whatever you think which is nzuri, tutamwekea Sheikh Yusuf. Si mwingine bali mimi ningependa. Poleni sana nitawasumbua, lakini mtu kama kutuwekea mambo kama haya kisha aje atuambie open your heart will guide, open your heart will give you hope. Yeye ajua wazi amefungua hapa, hiyo itakuwa ni stress tupu tu. Manake when you are counseling, kwa haraka haraka, when you are counseling, zile ninyo nyingi, zile stress nyingi zinakuja wewe. So the counselor himself needs sometimes counseling. Sasa lakini this kind of guy that he has kept us here, wallahi mimi napenda tumpe standing ovation. Sijui nyinyi mwaonaje. Kama mwaona ni sawa, basi sisi tusimame huku mimi nikimuita. Yeye huapendi, lakini naomba we give him standing ovation. Manake baada ya hapa ni stress tupu tu. Kwa hivyo please, can we give him a standing ovation please? Mama zangu, baba zangu, my brothers, let's give him a standing ovation. Huku nikimkaribisha si mwingine bali Sheikh Yusuf Abdi. Takbir! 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أصحابه وصحابيات والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الممات. إخواني ميمي ستكون مينجي نفسيانجو نيكوتو شكراني kisha nimwalike mgeni wetu rasmi ambaye ni Chief Qadhi. Yule ambaye hashukuru watu hawezi kumshukuru Mungu, au hamshukuru Mungu asiyeshukuru watu. Hivyo lazima nitoe shukrani, na ndilo ambalo nimenifanya nije hapa, kwa sababu kama ni ya kuzungumzwa, mashehe wangu kuanzia mwalimu wangu mlezi wangu toka mwanzo ashanizungumzia kila kitu, na waliokuja wengine wakaongezea. Kwa hiyo katika haya hakukubakia kitu, ila kuna baadhi ya watu nimewaona na hawakutajwa, na katika watu wangu wa karibu. Mimi nitashiria tu kwamba nimetambua uwepo wao: ustadhi wangu Ali Mborali, mjomba yake waziri wa elimu Mborali Kame yuko hapa, natambua uwepo wako, jazakallah khair. Sheikh Abubakar Banku ambaye vile vile ni mwanafunzi wangu, tumesoma pamoja. Sheikh Nasihu ni katika watu waliosoma pamoja, Sheiba Muhammad na wengineo ambao labda kama kuna mtu nimemsahau. Hakuna kipindi kigumu kwa mzungumzaji yoyote kama kipindi cha kushukuru, maanake usije ukasahau mtu. Ali Badbanda umeshukuriwa, lakini naona bado mpaka mimi niseme na washukuru Abedi akiwa hapa na grupu zima ambayo tutatembea pamoja kule bichi. Nawashukuru sana ndugu zangu. Watu husema unapofaulu au mwanamume anapofaulu, nyuma yake huwa kuna mwanamke. Sasa mimi nawaambia, mimi nyumba yangu si mwanamke, kuna wanawake. Na wa kwanza kabisa ni alwalida ummi Halima Muhammad Qasim kwa malezi yake. Allah
na dua zake. Hakuna dua kharis kama dua ya mama. Allah yahfadha. Mungu niweke mama yangu. Amen. Umu Abdul Ghaffar. Mama yake watoto wangu. Anayenivumilia na kunisubiria kwa kupotea sana nyumbani. Sina muda na yeye. Tasbir. Mungu umpe siha na afya. Fatima Mudathir. Umu Muadh. Nimemchokesha. Halali usiku na mchana. Watoto wangu, sina time na wao. Nawashukuru Ustaz Muhammad Umar kwa kazi kubwa ya malezi. Wallahi, nilipokuwa ni mtoto nikimuona ni adui, lakini nimekuja kufahamu baadaye ile ngumu aliyosimama nayo, kumbe alikuwa ajua atengeneza nini. Sheikh, Mungu akuja zikheri Sheikh Ustaz Muhammad Umar. Sitakusahau mtu, wale wote walioweza kuwa pamoja na mimi. Tunamshukuru Dr. Mujahid kwa kushirikiana na sisi katika forum ya wiki nne. Na ukhti Saida Bukhit. Na wale wasaidizi wote. Ukhti Saad Said, Allah ijzi khair. Mungu akujazi khair kwa juhudi yako. Wallahi kuna mmoja siwezi kumsahau. Rafiki yangu Bagamoyo, kama yeye atashuhudia hii, atakumbuka. Nimetoka kwenye muhadhara, nimerudi hotel, tuko pamoja. Ni rafiki yangu wa dhati. Tulizungumza kadhia hii kwamba niko na jambo langu, wallahi akanisaidia kupanga. Na natamani asikie hii clip. Na nina hakika akisikia yeye atafahamu na atafurahi pia. Alinisaidia paka namna ya kupanga, paka budget, kila kitu. Kitu kimoja sikuweza kumsikiliza. Ana asili ya Kipemba, ana asili ya Kioman. Aliniambia hata kwenye kuvaa kwako siku hiyo, kwa kuwa ni Muomani, usivae buti. Hilo peke yake nimemkhalifu. Aliniambia vaa makubadhi, ukivaa kanzu usivae buti. Lakini mimi leo nimevaa buti. Hapo tu, huyu pia namshukuru na najua atasikiliza popote pale alipo. Mungu mjezi kheri, kama ni huko huko Bagamoyo au ni kokote, atafurahia kuona jambo kama hili. Wallahi ndugu zangu, sina maneno mengine mimi ni kuwashukuru tu, manake hili lisingetimia baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kama sio nyinyi. Ndugu zangu Sheikh Obo, Allah ijzi khair, Mustafa. Nikisema ndugu zangu, hao ni arham ambao wamesimama na mimi. Hao vijana mlioona wamevatisha wote, hao Red Chula. Hao wote tunawaita Chula Boys. Wakiongozwa na Muhammad Said, Allah ijzikum khair. Kuna rafiki yangu mpendwa ambaye haniachi kwenye masala ya da'wa kwa lolote. Ndugu yangu Ahmed Bajaber yuko hapa, Mungu amjazi kheri. Ni katika wale wanaotusukuma katika masala ya da'wa, Mungu atamwekea katika mizani hasanati. Sheikh Saleh, shemeji yangu Hashim Madiginyo na wengine wote. Na nyote mlio upande huu, ninaowajua na nisiowajua. Wallahi mama zangu, hudhuri yenu kwenye hii holi hapa, Allah ajzikum khair. Mungu awabariki. Mungu awafungulie milango ya kheri na matatizo Mungu awaondoshee. Wa umezenu Mungu awaongoze ya Rabb. Na ikiwa kufurahika kwenu ni wasioe tena, basi inshallah wasioe tena, wabaki na nyinyi tu. Mimi sitaki kuendelea zaidi, nachukua nafasi hii kumwalika mgeni wetu rasmi ambaye toka siku ya mwanzo naanza hili jambo naenda kumshauri, hakuna siku hata moja amenipa udhuru, sio kunipinga, hata kunipa udhuru kuniambia shekhe kidogo, hapana. He wallah tu, he paka mimi hushangaa, huu ni chief kadhi wa kisampuli gani? Lolote mwambialo, he wallah. Lolote mwambialo. Basi nakushukuru sana shekhe, tafadhali uje mbele yetu, yale ambayo uko nayo uweze kutueleza. Nina hakika watu wote tumekaa kwa ajili ya kusikiliza kalima ya chief kadhi wetu wa Kenya, Sheikh Abdul Halim Hussein, na nina imani tutafaidika kwa wingi. Na baada ya hapo ningemuomba asiondoke hapa, kwa sababu ni wakati wa bwana harusi wetu, wote wale waje hapa juu. Tukimaliza kuwapa wao shahada, inshallah tutasoma listi ya wale dada zetu wote kama mabibi harusi, na wao tuwape shahada zao. Jazakumullah khairan tena kwa mara nyingine, shukrani sana. Fadhali Sheikh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما شكراني زوجي أن أستحيك الله سبحانه وتعالى أن أسلم جيما زعب وأن أزم ويندب أن أيت محمد صلى الله عليه وسلم. Ni furaha kubwa leo kuhudhuria katika hafla kama hii ya takhrij awal dufa ya waliosoma masomo ya ndoa katika baadhi ya mambo ambayo yamesoma, na vile vile kuzindua hii ofisi ambayo itashughulikia mambo mengi kabisa. Mimi singependa kuzungumza mambo mengi, lakini kusisitizia tu yote yale yote ambayo wenzangu wa kusema kweli wamekisha kuyazungumzia. Tagusia mambo machache. Jambo la kwanza kwamba hii fikra ilizaliwa hapa hapa, nafikiri wakati kutembea katika kusalimia wazee wetu na Waislamu wakati tulipochaguliwa. Na sisi Waislamu tuko na shida nyingi, tuko na matatizo mengi, lakini nahnu mujtamaun hai, sisi ni watu bado fi samimi kulubi na iman, bado tuko na imani nyingi, bado kunayo tamaa ya mabadiliko, ya mageuzi na maboresho katika jamii yetu pamoja na shida zetu zote. Mambo baadhi ambayo yamezungumzwa tu katika hizi hafla ambazo baadhi yetu tuliziona ni katika kupoteza pesa, kupoteza muda, kuonyesha fakhari, lakini kulizaliwa fikra matunda yake yameonekana mapema mapema. Ilitajwa katika tulipokuja kuwe na semina ya wanaoozesha, walilahi alhamdi imefanikiwa. Sheikh Mudhar Khitami, Subkem Mombasa na Nairobi, na Waislamu waliokuwa na ghera wakaona mwanzo tuweze kuwafundisha ama kuwakumbusha na kuonyesha taratibu watu ambao wanasimamia hasa mambo ya ndoa. Limefanyika. Waislamu wa sehemu hii ya pwani, Kwale, Mombasa, Kilifi, Taita, baadhi ya sehemu za pwani, wote tukahudhuria hapa Mombasa, tukaweza kushirikiana katika jambo hilo. Na jambo hilo lilizaliwa hapa hapa tu. Jambo lingine, wakati tukizunguka vile vile katika moja katika shida zinazopelekea kuvunjika kwa ndoa ni elimu yenyewe ya ndoa haipatikani. Wengi wamekuwa wakipigia mfano ya wadereva ambaye amepewa gari bila ya kwenda driving school. Yaani kila kitu chochote ukitaka kuwa mwendeshaji lazima unaenda skuli isipokuwa ndoa. Kwa hivyo Waislamu wenyewe hasa Lamu nilipokuwa wakasema hata ifanywe lazima mtu asiozeshwe mpaka apewe certificate kwamba yeye amehitimu. Lakini kwa ushauri tukwambia ile kwa sasa litakuwa gumu. Mapema mapema walila alhamd tunashukuru kukatokea Waislamu viongozi maulama ambao wakaweza kulifufua hili, kulichukulia na kulifanyia kazi. Wakatoka katika dhana ya kulaumu tu ndoa zavunjika, hakuna maendeleo, wakachukua kwamba hili tatizo sisi tuweza tukalitatua. Dr. Islam hafidhahullah ameshughulikia tayari, yuko na mtaala, aliwahi kujaribu wakati mwingine lakini watu wakawa hawakulikubali ama kuli, kwa hiyo shida ya kutaka kusimamia likaanguka. Mombasa Learning Center tuna madaktari wetu wa sheria wanawake na wanaume Mombasa pia wamelifikiria na walishughulikia, lakini Sheikh Yusuf Abdi amelishughulikia na tayari
amelitekeleza, tunamomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumfanikishia. Kwa hivyo tunaona jinsi gani sisi ni mujtamaa hai katika masala kama haya. Na jambo kama hili sisi tuko pamoja naye, pamoja na hawa wengine wote, na hata Nairobi pia wanataka kulishughulikia, na tunashajiisha wote ambao wanataka kulifanya jambo kama hili, basi waweze kushauriana na sisi, kwa sababu tukishirikiana, tutajuana, tutaweza kubadilishana mitaala, syllabus, vile jinsi ya kuyafanya, na vile vile kuweza kuwashauri watu na kuwaelekeza wapi wataenda wakati wakitokea na matatizo kama hayo. Kwa hivyo tunashauri wote watu waweze kufanya jambo kama hili. Hakika takwimu za talaka zinatisha. Kwa miaka iliyopita tulikuwa katika kila ndoa 100 kama ndoa 30 ama 40 mwaka ule ule zinakuwa zinavunjika, yani kwa 30% mpaka 40%. Kwa mwaka huu uliopita January ama June, first June, July 2022 mpaka June 31st 2023, Kenya nzima mahakama zetu 43 Kenya nzima, pamoja na marriage officers wote Kenya nzima zaidi ya 150, ndoa zilizosajiliwa ni 6,118. Katika hizo zilizovunjika ni 977. Hiyo ni 15.96%, ambayo ni karibu 16%. Hali kwa mwaka huu uliopita ilikuwa afadhali, tunastahili kujipongeza. Kwa hivyo, lakini kwa mwaka huu hapa Mombasa, maombi ya talaka peke yake yanakaribia 400, 350 hivi. Kwa hivyo tunaenda mbele mara tunarudi nyuma. Na hiyo ni jambo ambalo ni la hatari, tunafaa kushughulikia na kujua kwa nini zinatokea. Kwa nini ndoa zikifanyika alafu zinavunjika, na malengo ya ndoa hayatekelezwi ama hatuwezi kuyafikia, na hatari zake ni gani, ni zipi? Saa nyingine sisi tunaona labda tukishawacha tumewacha tu, hakuna athari yote na ukufikia wewe, lakini babu Ali yuko pale atakwambia kwamba hizi athari zinawaendea watoto wetu, wakati ambao unaona watoto ni wale ambao wanakuja kutushikia visu, wale ambao wanakuja kuwa hawasikii amri zetu, wale ambao halafu hawana faida yote katika jamii, ni kwa sababu ya kuvunjika hizi familia. Sababu ya kwanza kabisa ni kukosekana hiyo elimu, sababu ya pili ni ukatili, sababu nyingine ni mihadharati, na al-waashiruhunna bilma'ruf ni mlango mkubwa ambao sisi wote hatufahamu. Kwa hivyo tunajua tuna haja ya kujifundisha elimu ya ndoa, pre-marital na marital education, alafu vile vile na hata mediation wakati and reconciliation, wakati kabla hujaoa, wakati umeoa pia si aibu kutaka ushauri, na wakati kuna shida pia hakuna ambaye ni mkamilifu. Kunao njia ambazo watu wanaweza kusaidiwa kuweza kutoa nasaha, na tunasajiisha watu waweze kufikia katika taaluma kama hizi, na tutakuwa sote tutakuwa katika njia nzuri. Mtaala wa Sheikh Yusuf alituonyesha kabla, kwa ushirikiano wetu yeye pamoja na timu yake,
unafundishwa fiqh al-islami, fiqh al-usra, utajua jinsi ya kuchagua saikolojia ya mkeo ama mumeo, kuishi na mkeo nyumbani, budget, mambo ya finance na budget na investments vile vile, na hata sayansi ya tendo lenyewe la ndoa linafanywa vizuri, jinsi ya kukaa na wakwezo na kutatua matatizo yote hayo ambayo yanaweza kutokea. Ukiyajua mapema kabla hujaingia katika ndoa, basi itakuwa ni jambo la kufurahisha kabisa. Na wanaume ni kama tuko na confidence nyingi sana kwamba sisi kama hatuhitaji hii elimu. Hata hawa waliohitimu hivi leo, nimeambiwa wanawake ni wengi zaidi kuliko hata wanaume waliojitokeza kujifundisha. Wanawake ni 200 kama ama ni zaidi mara 2 kuliko wanaume. Kwa hivyo wanaume tuna stress nyingi kama tulivyoambiwa, lakini tuna matatizo mingi kwa sababu wanawake ndio wengi wanaokuja kulalamika vitendo vyetu, kutaka hasa haki zao, na mara nyingi wao wanakuwa ni wakweli na tunawapatia hizo haki zao. Kwa hivyo sisi tuna haja zaidi ya kujifunza na kujikumbusha jinsi ya kuishi na wake zetu ili hizi ndoa ziweze kuenea. Kwa hivyo tutashirikiana na Sheikh Yusuf, tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati wote vile vile tutakapohitajika bado tupo tayari kutoa usaidizi wowote, na vile vile tutakuwa rifaa watu wengi katika sehemu kama hizo, ili waweze kupata ushauri kama walivyopata ushauri kwa Sheikh Hamad na Dr. Islam na marakizi nyingine ambazo zinafanya mambo huduma kama hizi. Nimalizie katika hili tatizo lililozungumziwa na seneta na Sheikh Hamad, ambalo tumesema vitendo vyetu binafsi vinapelekea hatari kubwa katika dini yenyewe. Mtu anaoa mke, hamwambii mke wake mwingine, hawajuani, ndoa yenyewe alafu si sahihi. Ni wengi ambao wanaishi katika alaka ambazo si za ndoa ya kishi azawaju shar'i, kama inavyotambulikana. Mtu anachukua mtu tu eda hajamaliza, ni mke wa mtu, ama ameozeshwa bila ya wali. Watu wanaishi tu boyfriend girlfriend, wanazaliwa watoto, na hiyo imekwenda kupelekea hivi sasa mpaka sheria yetu tumebadilishiwa, na aliyesababisha ni Muislamu kwa kitendo chake yeye mmoja binafsi, ikapelekea sheria kuambiwa sasa watoto hakuna mwana haramu, kwa sababu hiyo ni dhulma juu ya huyu kijana, yeye madhambi yake ni nini. Kwa hivyo ni vitendo kama hivyo ambavyo vinaenda kubadilisha sheria, inaenda kuathiri Waislamu wengi kukosa haki zao, ama hisabu zile kufanywa kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sasa tuko na kazi ngumu ya kuweza kujaribu kuishawishi mahakama za juu sasa kuweza kubatilisha. Tayari Kenya Muslim Lawyers Association tunashauriana na wao pamoja na Jamia na Al-Huda Masjid in Nairobi, kujaribu sasa kuona tutatatua vipi tatuo kama hili ambalo limetokea tu, na mtu mmoja siku moja akaamka akaenda akaishi miaka mingi na mwanamke bila ya ndoa, akazaliwa, akasema na sisi tunataka tuweze kupata haki yetu, na wakapatiwa hiyo haki. Kwa hivyo hiyo ni tatizo kubwa, hatutapenda litokee, na tukiwa sote tutaenda kusoma hivi tuwe na certificate, inshallah mambo kama haya hayatatokea. Kwa hivyo tunaomba hii fikra iweze kusambazwa zaidi.
jisajili kwa wingi katika kozi kama hizi, wale ambao hawajaoa hasa, hasa wanaume ambao wamejitokeza kwa uchache, lakini vile vile hata wale ambao wameoa, hakuna ubaya wote kuweza kuendelea kujifundisha. Mwenyezi Mungu tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atie taufiki katika ndoa zetu, ali atupatie masikizano, atupatie dhuria njema, na hii fikra vile vile na Sheikh Yusuf fi markaz iwe thabit inshallah na iwe mabruk inshallah. Shukran lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa afu minkum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Chief Kadhi, tuongee omba uwe ni mwenye kusimama hapo hapo ili uweze kutoa hizi certificate na officially u launch Sheikh Yusuf Consultancy and Counseling and General Service officially open. Haya, 1 minute. Haya, kabla ya kutoa hizi certificate, ningependa kumuita Sheikh Yusuf Abdi ili aweze kukabidhiwa cheti ya recommendation na Chief Kadhi mwenyewe, and we consider it to be officially open today. Takbir. Saidina. Takbir. Wanaume mpaka niwaambie, sio? Takbir. Alhamdulillah. Huku wakitoka graduates wote wale wa kiume, ndugu zangu, njoni hapa mbele tafadhali, kwa haraka haraka please, tafadhali. Aya, naomba we spread out tafadhali, eh? Ya Yakub, tafadhali naomba tu spread out na wale watu wa cameraman, eh? Visibility is important. Vipi? Tuko sawa hapa? Aya. Kwa haraka tu niwajuze, kwa hawa ndio wale ambao kwamba walienda ile training ya 4 weeks na leo wame graduate, kama ulivyosikia Chief Kadhi akisema kwa walikuwa wamefundishwa ile kitu ambayo yaitwa fikhul muamala, sio? Kwa hivyo wa kwanza ambaye kwamba atapokea hapa anaitwa Ahmed Mbarak Ahmed. Ayuko? Good. Sheikh Yusuf atampokelea. Pokelea basi. Aya, wa pili naye ni Samir Hashim. Samir Hashim. Samir usiende, regea pale pale. Sheikh Yusuf Khatib Sinyalo. Yusuf Khatib Sinyalo. Kisha Muhammad Fuad Ismail. Ahmed Faraj Karama. Takbir. Huyu ametushinda sote, mashallah. Muhammad Hatib Abdullah, presenter 001, kijana wa senator. Na anayekuja hapa kupokea zawadi si mwingine bali ni Muhammad Zubair Ahmed aka Bilal Jokia. Ni mimi huyo. Alhamdulillah. Na mimi pia nimeenda hiyo training, eh? Kwa hivyo niko vizuri kabisa. Haya, anayekuja hapa mwingine, ukimwona Sheikh Yusuf yuang'ara katika zile media zake, basi si mwingine bali ni huyu kijana Abdul Ghaffar Yusuf Abdi. Muhammad Hussein Omar. Muhammad Hussein Omar. Hayuko. Oh. Salim Abdul Hakim. Hayuko pia.
Okay. Feruz Juma. Feruz Juma. Oh, oh, oh. Mashallah, mashallah. Yusuf Muhammad. Hayuko. Okay. Ahmed Muhammad Abdullah. Oh, oh. Chief. Hello? Okay. Hamoud Ali Abdul Qadir. Nimemwona hapa. Okay. Sawa. Wa mwisho Yaqub Abdullah. Allahu Akbar. Huyu ni imam wetu wa Masjid Ibrahim, mashallah. Takbir. Ah, naomba basi tupate group photo moja. Sheikh Yusuf, naomba tupate group photo moja alafu tukae tafadhali. Kisha tuweze kutaja kwa wanawake. Sasa Chief Kadri utanisamehe, lakini tumesahau kwa kulikuwa kuna token of appreciation ya Dr. Athman Mujahid. So hayupo. So father, just tupokele Sheikh Yusuf na please, tafadhali. Haya, huko inshallah tunakwenda kwa upande wa wanawake na hiyo certificate yao itakuwa issued upande wao, na anayekuja kutoa hii certificate ya kwanza ni Ukhti Ima. Ukhti Ima ndio atakuwa sorry, kulikuwa kuna first kabisa ni Councillor Saida Bukhete. Wa kwanza ndo atakayetoa hizo certificate, na kwa wale tutaka wa... hayuko. Aya, kuna token of appreciation ya Councillor Said Abu itachukuliwa na Sheikh Yusuf. Sasa ni mgonjwa hakuweza kuja, kwa hivyo Sheikh Yusuf atampokelea. Na huku mimi nikipresent hii zawadi. Thank you very much. Asante. Takbir. Ha. Sa. So vile vile Ukhti Ima awe ni mtu wa kwanza pale kutoa, na certificate ya kwanza inakwenda kwa Hawa Ngari. Hawa Ngari ndio mtu wa kwanza. Wa pili ni Fatuma Shakue. Fatuma Shakue. Inasoma vile imeandikwa. Kisha watatu ni Nasra Abdullah. Kisha wa nne ni Asia Ali Rufai. Kisha anayekwenda ni Sheikh Abbas Hassan. Sheikh Abbas Hassan. Yuko. Haya, kisha Husna Yusuf. Husna Yusuf. Kisha Halima Muhammad Hatmi.
Kisha Samrawit Abdi. Samrawit. Kisha Nyabwana Muhammad. Kisha Fatma Siddiq. Kisha Faiza Abdul Rahman. Sawa. Aya, sasa tungempumzisha Uktiima na tungependa Sister Fatma Sirajur Rahman. Sister Fatma Sirajur Rahman awe ni mwenye kutoa certificate. Tumefika kwa Khadija Khamis Muhammad. Khadija Khamis Muhammad. Alafu Sumaya Suleiman Ali. Sumaya Suleiman Ali. Sharifa Muhammad. Sharifa Muhammad. Hanan Fahim. Hanan Fahim. Amina Abu Bakar. Saida Abu Bakar. Na Aisha Abu Bakar. Good. Khadija Ahmed Said Kisha. Aisha Swale Hadi. Okay. Maryam Nyavula Abu Bakar. Kisha Kibibi Muhammad. Haya, sasa twende kwa Mama Beauty. Mama Beauty, utatupeana hizo certificate. Kibibi Muhammad. Kisha Mariam Juma. Na akifuatiwa na Zuhura Ahmad. Kisha Balkis Khatib. Haya, tumeambiwa kidogo tusimame, we are very fast, huh? Haya, kwa haraka haraka pia huko. Majina mashallah ni mingi sana, na nafikiri watu wanataka kwenda kuswali pia. So tumefika kwa Maryam Muhammad. Kisha Fatma Hussein. Khadija Muhammad. Khadija Muhammad. Masmuha Saleh. Fatma Atrash. Naomba ukiitwa unakuja chap chap please, eh? Fatma Atrash. Rukia Abdul. Aya, Kibibi Idi. Baada ya kupewa Kibibi Idi, ningependa Mama Beauty, shukran sana, tumpe Ustadha Masad. Inshallah Ustadha Masad ndo atakuwa ni wa mwisho mwenye kukamilisha hii list ambayo tulionayo. Akimpa Kibibi Idi kupewa na Mama Beauty, basi tutakwenda kwa Ustadha Masad. Na atakayepewa na Ustadha Masad wa kwanza kabisa atakuwa ni Asma Jailan. Akifuatiwa na Zahida Slim. Aya. Endelee. Kauthar Mahmud.
كوثر محمود. كوثر محمود كيشا كوثر كفاتيوة نا زينب محمد. زينب محمد زينب محمد كفاتيوة نا بشرى حميس. بشرى حميس بشرى حميس أكفاتيوا نا بشرى حميس أكفاتيوا نا ماجدة يوسف. ماجدة أكفاتيوا نا سعاد سعيد. سعاد سعيد سعاد أكفاتيوا نا أحلام منصور. أحلام منصور كفاتيوا نا أحلام منصور ألافو أحلام كفاتيوا نا أمينة راشد. أمينة راشد أمينة راشد ناي أمينة راشد أكفاتيوا نا أمينة موسى. أكفاتيوا نا أمينة موسى. كيشا أمينة موسى أكفاتيوا نا أمينة واروا. أمينة واروا نا ومويشو كبيسا أكيوا ni Zayana Muhammad. Wa mwisho kabisa akiwa ni Zayana Muhammad. Alhamdulillah tumemaliza kuwapa certificate upande wa wanaume na upande wa wanawake. Hawa ndio walikuwa the first cohort ya Sheikh Yusuf premarital counseling. Kwa hivyo cohort nyingine itaanza karibuni, so stay tuned. Nataka nimalizie, kuna kongamano nime Sheikh Rishad, itakuwa siku ya tarehe 9 na tarehe ambayo itafanyika kule kwetu Memon Villa, itakuwa ni kuhusu marriage. Na tafadhali tunawaomba mhudhurie, kwani kule ni mimi ndio nitakuwa MC wenu. So kwa haya ya leo mumepata kidogo, nitala kule mkini yale masomo ambayo nimesomeshwa, nitakuwa nikibwaga vitu huko nikiwa MC. Thank you very much. Kwa haraka haraka nimuite Sheikh Yusuf atupe vote of thanks. Nimuite Sheikh Yusuf atupe vote of Taib, tutakuwa na mwenye kutoa shukrani, lakini kabla hapo mimi nawaomba kuna mtu mmoja tumpige makofi. Muhammad Zubair Bilal Jokia kwa kazi yake kubwa ya kuendea hafla inavyotakiwa, anastahili shukrani zote. Nafikiri vote of thanks itakuwa ni kwa ustadha Fatma, wa jazakumullah khair. Alafu tungeomba leo tuombewe dua na kina mama huku huku, tutaitikia amin sisi. Ikiwa hamuona dua zenu hazikubaliwi, regesheni mike. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد kwa niaba ya kina mama, kwa niaba ya wanawake wote pamoja na wasichana, tungependa kutoa shukrani zetu za dhati ndani ya moyo wetu kuhusu launching hii. Kwa hakika tumefaidika sana leo na natumai tutafaidika zaidi na zaidi. Kwa hivyo ni pongezi kwa Sheikh wetu pamoja na mashekhe wengine ambao wamempa support Sheikh Yusuf. Tunamwambia Mwenyezi Mungu amzidishie. Barakallahu lakum
وفي أهلكم إن شاء الله. وإذا sisi hatuna mengi ila ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nilitamania sana jambo kama hili. Nakumbuka Jamaluddin alipotoka kusoma, nikawaambia hebu peleka salamu kwa mashehe bwana, kwa sababu sisi watoto wa kike tunaweka chini pamoja na Ustadha Farida, kabla kuolewa tunawapatia ile mirimo, wanasema waswahili, njia nzuri za Kiislamu, lakini mbona sijaona kwa wanaume. Na kama alivyosema Sheikh wetu Bahero hapa kwamba unampa advice bwana harusi pale, haoni hasikii, ajua saa ngapi atakwenda kutoa mkono. Kwa hivyo hicho pia ilikuwa ni kilio chetu. Kwa hivyo tuwashukuru sana, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa ta'ala kuleta mwamko kama huu. Natumai ile percentage ya talaka itashuka, ita drop insha Allah. Na kina mama, advice yangu, tuache kufanya harusi za kifahari kuwafundisha watoto wedding. Tuwafundishe watoto marriage. Ndoa. Ndoa ndio ifundishwe. Isifundishe wedding. Watoto wetu wanatamani ile ndoa achague music gani ataingia katika holi, atamani nyimbo gani itaingia nayo na nguo gani. Tuwaeke chini. Ofisi hiyo tayari, watoto waende kwa counseling. Wa Catholic wana counseling zao mwezi mzima, bibi na bwana anafanyiwa counseling. Kwa hivyo alhamdulillah kwa neema kama hii tulopata, na tumai tutafurika hapo ofisini ili tupate nasaha. Na sisi makurumbembe kina mama ambao tayari tuko katika ndoa pia tunahitaji nasaha, au sivyo? Kina mama tunahitaji ama hatuhitaji? Tunahitaji nasaha sana, to renew kama vile tukirenew imani zetu, na hiyo pia inataka renewal. Tujadidishe, tuanze upya. Na mwanamke siku zote ni bibi harusi kwa mume wake. Kina mama tuna mengi tutazungumza tukiwa peke yetu. Shukran wa jazakumullahu khairan, khairan jaza, barakallahu fikum. Nafikiri dua tutaombewa na Sheikh Siddiq. Hii ni muasasatul wud, lakini Sheikh Sugu alizungumza kwa niaba ya muasasa tuluti, wote tutaombea dua insha Allah. Barakallahu fiko. Sheikh Bahero tutakudai insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا بما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. ألطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، وهون علينا كل عسير، إن وهن كل عسير، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تسلط علينا بمن لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بمن لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بمن لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلي اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وجزاكم الله خير. شكرا جزاك الله خير. ناساسا we have officially launched the office and شكرا وجزاك الله خير wale wote ambao wametoa wakati wao kuja kujumuika na sisi. Kwa majina kamili naitwa Mohamed Zubair Ahmed, najulikana kama Bilal Jokia. Ukiwa na function zako tafadhali niite. Shukrani. Wajibu mima wote mi
شوني خسارة وديب فيما وتبي جناسي ومسي خارة وكي ونما تركا وكنا كشوني خسارة Tunalo wambia Vijana wajezi Tuwategemea Tusipo waezi Tuka wazebea Ile nguvu kazi Itajapotea Tuishi vyema na vijana Tusiwe naombali sana Ucheshi tunapokutana Na tusi walaumu sana Wajewe vima ote vijana Sio masikara wakiwa nyuma Tuka wakana kesho mifasara Wajewe vima ote vijana Sio masikara wakiwa nyuma Tuka wakana Ndiyo wajezi wajamii zetu Tuwape malezi ya mtume wetu Haya kwa henezi vijana ni wetu Tuwape makazi wajenge makwetu Kwa hivyo tuwape elimu iliwa Pate kufahamu Wawe bora wa isilamu Walio na jema nidhamu Wajewe vima Wote vijana Sio masikara Wakiwa To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.